Ini sauti ya mwana Eliayo nyikani. Lazima tujue kwamba kuna tofauti ya elimu na akili. Kuna wengi ambao walisoma lakini katika vichwa vyao hamna akili. Na kuna wengine ambao bado hawajasoma lakini akili wanazo. Ndio siku zote nawaambieni, ni heri mtu akapoteza pesa nyingi sana. Aweza kupoteza biashara lakini akabaki na akili yake. Akili ni hazina pekee ya mtu. Na ikiwa kama utapoteza akili, tayari tunaenda kupoteza maarifa. Ndio kwa maana vijana wengi sana tunashindwa kufikia mambo makubwa kwa sababu ya kutamani uzuri wa maisha ambao sisi tunataka tuishi, lakini maisha yanakuwa magumu. Habari zenu? Poa. Sawa. Ndio kwa maana vijana tujiendeleze kwa kulima, tujiendeleze kwa biashara ndogo ndogo, tuchuuze vitu vidogo vidogo, tutojitoe ili tuweze kufikia mbali. Wakina babu zetu walisoma, walitawala nchi na waliongoza vizuri. Sasa kama ameniza mimi kijana, lazima nilete maendeleo katika jiji langu. Jiji letu ni kizuri, nakipenda jiji changu. Kuri icambere jewe no gushimira ingenye wanigishije ishuri. Narize ndaheza ndashinda ndafite diplome mu mugabo aheze nk'umwaka wose atakaje fisi. No kuri ico kintu kiramba batumuti. Kandi ndababara bose kubona narize amashuri yanjye ndaheza amashuri 13 gushika n'umwe mu mwaka waheza atakaje fisi. No kuri mutamaje ndababaye gose cyane. Wofumabas ndondera akazi muze dusino gumanga ni cyane muhira ndaba ingene ubwendo garuka je ni cyane ra kandi fisa mashuri fisa diplome ya injiniyo urakoze ariko nguma na kutire akazi karonka sikuruka kuko sikintu kizitari hano ndi mu ahantu nakange na hatwa guhereza urihangana ko fisa diplome kimana yaguhaye yamaye ukigu gaheze nizere kuna kazokaronga warabonye ko muhungu mubanye cyahije igihe yamaze nabona rumushomeye mugabo imana yaramwibutse uyu mushinga mateka kubera iki nawe utazo umushinga mateka je mwana wanje ndo tafise nkuko nemeye nkiniga ndaheba gacupa ndaheba tukorwa haratujya muhira tumeze neza nakugurira ibikoresho ukigu gaheze sinshaka kujoza gukurubuzi kacyamba cyamba ngahabaza ngahwa muhungu wanaka Ndiyo, indoto zanje. Shaka na uzo umushinga mateka mbere uzobe na mimi. Umuntu nyina gwe gukire mu modo kitaza neza. Nani ko manda kufasha kitu? Wanaje matafa. Oya, ngwije kusya traka. Ile kampo bagari mugado dadzi ko uzomere kwa neza. Shimuti mamunda. Ndakubona mwana wa. Muta, je ndakumva kandi ngagutahura neza. Nukuri no nobo umushinga mateka. Umenye yuko no umushinga mateka atangura mu kazi kabaya ba. Kabu kimugiye naheje gishuru umwaka wose uraheze sinofuma basi dufashanya ajya matafari dufuma dufashanya ndonge basi naje nkijanijana namanyiti ndagusabe gamuta nisabuni ndagusabe gwe kandi naraheje gishuru mugiye ntarabuye uyo mushinga mateka urukavuga unyifuriza yuko ntabo umushinga mateka mugamwe nkora nutuzi duke duke bage tujye tuzi nyene tubayabaye ndagufashe nayo matafari ngurishe basi nitwema basi ndabe yuko no baho mugihe naraja muri university ushaka umbiriza ndakigira je wose nataka jumanya wanje kukwigisha ndakwigishiriza kutandaza byema oya ndabyumva higendo higi kibanze nkeneye kukwigisha kaminuza uheze amashuri nanje ndakeneye kuba niteka mu rugi wanje sinabwo nakwigishije kuza kudandaza byema tegura andika projet ukora ha manemera nemere ninige nzogurisha ibitungwa nzogurisha cy'amatafari ndakwigisha uhetse ha munzanira iteka mu rugo je sinakwigishije kudandaza ibyamagahamise ay bida shoboka nabikindi ukora mugapana kuza kudandaza ibyamagahamise eh
Reka kunesha gaciro. None ushakanye ushaka rero mbe uko nyene rero mu cyare none mu gihe kamini umwaka uraheze turangije umwaka tujye mu mwaka ugira kamwe ngume nica ishure naje ukeneye nshaka kubandana sawa umviriza rero ikintu ngira ndagufasha tegura umugambi gukora nti wize ubucucu tegura umugambi wokora ndaguhe nemere ngurishe gutubwa rwanje batubanye ijyamene yanjye jya nemere ndayigurishe ndabera kwa tafari na cyacurari ndondera umutayenda guhereza mugabo yaho ubuzima bwiza mugabo nishyura utari shyira inyuma cyo umugambi genda ufishe wiki cyo umugambi wo kurongora nyuma ukurongora weza mashure wiza ubujuju Niaje mande. Kijana, habari yako? Naona natoka shule kijana. Ndio. Toka shule nenda nyumbani kupumzika kidogo. Vizuri sana. Lakini utambue kwamba mwanafunzi mzuri ni yule anayesoma na neema. Unaelewa? Ndio nakuelewa. Kuvaa sare ni kitu bora. Lakini baada ya shule kitu gani ambacho unakitegemea? Kuna wanafunzi wengi wanasoma. Lakini akili zao zinakuwa tu zenye historia. Wapo upande gani? Na wakati unaposoma, unasoma kwa nini? Nasoma kwa sababu ya kujiongeza elimu. Kuna watu wengi wanasoma lakini hawana akili. Akili ni sehemu kubwa ya ubunifu katika maisha ya mwanadamu. Lakini elimu ni sababu kubwa ya kuweza kuwashawishi watu wengine ili waweze kushawishika na kutokana na vile unavyovijua wewe ili waweze kukuajiri. Wakakuajiri lakini ukashindwa kujiendeleza kimaisha. Usiwe mwanafunzi kama msomi asomae kwa kupoteza tu muda wake. Unajua mimi vizuri Mandela? Ndio Mandela nishakuelewa. Hivi Mandela, nikuulize swali. Moja kuongeza moja ni ngapi? Moja kuongeza moja. Moja kuongeza moja ni moja. Mandela, hiyo sio jibu sahihi. Moja kuongeza moja ni mbili. Unapotarajia kufanya biashara kubwa, unakuwa wewe na akili yako. Unanielewa vizuri? Yeah. Inamaanisha kwamba kuna fikra inayokuja kwanza. Na baada ya fikra unatumia nini? Akili. Akili. Na hakuna mtu ambaye anaweza kufikiri bila akili. Kwa hiyo fikra na akili ni watu hawa wa moja. Kwa hiyo moja kuongeza moja ni moja. Hiyo sio jibu sahihi Mandela. Wewe ndio upumzika. Haya. Nashukuru Mandela. Haya. Mchana mwema. Sawa. Unanihitaji na uko unapita nyumbani kama mwenye haupa juu. Wewe una mambo mengi kichwani. Ila ndio tuongee na chakula. Ubiwe nataka kuongelea juu mpenzi wako. Kashinda. Hey. Hivi aone kama muda unaenda. Eh? Kwa hadi ambazo zisizokuwa na maana. Kwa hadi ambazo zisizotimia. Hivi kwa nini unaponda muda wako bure tu kwa kutembea na yule mwanaume?
oh umekuwa unakuja oh sijui akimaliza masomo atanisaidia atanioa paka leo hii mama mdo naenda. Unajua nakuelewa rafiki yangu, lakini ujue kwamba kwenye mapenzi usifikiri na kwani virahisi kuachia tu hivyo hivyo. Kusema mwambie mwanaume sitaki kuwa na wewe na kwani vigumu. Alafu mbaya zaidi nampenda sana. Mama. Okay, nimekuelewa nitalifanyia kazi lakini sio lepesi kama jinsi unavyofikiri. Excuse me friend. Mimi nakuelewa. Na ninajua kuwa kweli mnapendana. Ila muda unaenda. Na ujua kuwa mama anakutegemea wewe. Wewe ndio msaada. Kila mtu hapa katika familia yako anakutazama wewe. Hivi kwa nini upoteze muda ukiwa na yule mwanaume? Hivi naomba jitafute kwanza mwanamke. Nakuelewa mwanamke. Lakini kumbuka nimevumilia muda mrefu sana. Na sioni kwamba ataniacha hivyo hivyo. Na hivi nina imani kwa natafuta kazi. Akipata atanioa. Hivi kwa nini una hiyo imani? Si kila anayesoma atapata kazi? Sawa, mimi ngoja tu kushauri ndugu yangu. Maana nakwambia kwa sababu unaona muda unakwenda. Mimi naenda. Salama. Salama. Mzee, mimi nafurahi sana kuona katika kazi kama hii. Asante sana. Hii ndo kazi yangu ya kawaida mzee. Kabisa. Unajua kama mimi sijasahau. Mzee, ninavyokutazama wewe ulimsomesha mtoto wako kwa sababu aje kusaidia kesho. Na ulimsomesha mtoto wako wewe kwa sababu kesho aje awe mtu mkubwa atumike katika makampuni makubwa. Lakini kabisa ilikuwa tofauti na ndoto yako. Mzee. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfanya kazi. Mimi najua ule msomesha mtoto wako kwa sababu kabisa aje akutoe aibu. Asante sana. Na imani kama mtoto wangu kabisa atapata kazi, atakuwa chief wa makampani kabisa. Eh bana, nadhani kwa juu nilimsomesha. Si nimsomesha afa hii kazi yangu ya matafari. Nina maana siwezi kumleta hapa. Unaongea vizuri mzee wangu. Hii kazi ndio kazi ilimsomesha mtoto wako. Na kwa nini leo hii mtoto wako amemaliza masomo unasema kwamba hawezi akafanya hii kazi? Ngoja nikwambie kitu. Wewe ulivyotumia akili ya kuanzisha hii kazi na ukaweza kumsomesha mtoto wako hadi kiwanja kinakuwa kikubwa, nina imani kwa akili ambayo mtoto wako alipata shuleni. Akileta hapa mkafanya hii kazi kwa pamoja, nina imani mtafanya hii kazi na mtakuwa watu maarufu sana. Hata zile ghorofa za mjini Bujumbura, tunajua kama matofali yatakuwa yakinunuliwa hapa. Funguka akili mzee. Kila mtu anayeenda shule usifikiri kwamba anapata akili na ubunifu wa kuweza kumiliki viwanda kama hivi. Hapana. Bali hii ni neema, na hiyo neema pekee inatoka ni kwa Mungu. Labda akuwezesha kama alivyokuwezesha wewe na ukamsomesha mtoto wako. Msaidie mtoto wako. Mlete kwenye kazi hapa. Tena ananishauri mzuri. Hii kazi kabisa. Itaweza kumsaidia kwa juu hivi hana kazi. Kushinda mbarabara na kushinda msite. Naona havina faida. Lakini hapa angekuja tukasaidiana. Unaweza kumleta hapa leti kwenda kwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo mzee wangu fikiria kutoka na leso. Na imani mtafanya mambo makubwa. Kwa kitu gani ambacho tunafikia kwao?
kinyume na vile ambavyo ulikuwa ukiniahidi. Kumbuka ahadi ulikuwa ukiniahidi ungaliki unasoma. Nimekuvumilia sana nikikusubiria. Ulikuwa ukiniambia utasoma, ukimaliza, utanyoa. Kwa nini mpaka sasa hivi ningaliki mtu mwenye kusubiria? Mwaka sasa huu. Najua kama mke inakuuma sana. Lakini amenaka. Tambua kama mimi nakupenda. Hata mimi najaribu. Kweli najua mwaka umeisha. Lakini najaribu. Gisi yote nipate kazi lakini nakosa kazi. Amenaka. Nakuomba sana please. Bakio unanipenda kama nasubiri unipende sana. Mimi nakuahidi kazi itapatikana tu. Mimi kukupenda na kupenda Kashimi na ndio maana niko hapa. Leti ingekuwa sikupendi wala hata singekuitisha. Alafu fanya ufunguke. Wewe ni mwanaume jasiri, una uwezo wa kufanya kazi ni kazi. Sio mpaka eti yenyewe unisomee. Sio kila mwenye kusoma anapata kazi. Kwa nini usifanye kazi ni nyingi? Sawa. Ndio maana najivunia kuwa na mwanamke kama wewe. Mimi ndafanya utakalo. Sawa, nitafurahi ukifanya hivyo kesho. Sijui niseme mbaya ama vipi. Kuliko tena. Kuna nini? Muda wote huu umeitupa nyumba yako. Ulikuwa wapi mke wangu? Nimekuwa nimeenda kwenye mzunguko wangu ya kudai. Si unajua tena. Mizunguko isiyokuwa na kichwa wala miguu. Kuitupa hadhi ya mume wako. Unajua ni kiasi gani ninakuthamini mke wangu? Kwa nini uninifanyie hivyo? Mtaa mzima wote ninapopita watu wananishtumu na kunishuta vidole. Kusikana na tabia yako mbovu mke wangu. Kwa nini wewe ni wa kutoka na kuingia tu? Hivi. Kwa nini usiusamanishi muda ambao tuko pamoja? Umeanza ile mambo yako. Hivi tutaishi kwa maneno ya watu wanasema. Nikienda kuzunguka kuna ubaya gani? Naenda kutafutia familia yangu na watoto wangu na wewe pia. So weka mtabakia unasikiliza maneno ya watu. Usinyambie kitu. Atulali yote. Unataka nikunyonyeshe ama nikutie kwenye mgongo wangu? Unajia ghafla. Ni hatari. Karibu sana. Nimekutafuta maeneo kule kote na kukosa. Sijui tunapiga jicho huku na kuona. Kule nimemaliza kwa sababu nimekuwa kule na hesabu vitu. Sasa hivi nimemaliza na malizia hapa. Kwa sababu dakika 30 ungelikosa. Ana bahati. Hebu niambie kilichokuleta. Kimeleta hapa ni shida tu. Ila kitu kimoja kimenileta hapa. Siku hilo umepita unaongea. Maneno yako yamenigusa tena sana. Ndugu yangu, mimi nimesoma hivi, nakuwa na mwaka mzima sina kazi.
kabisa. Mimi sijui tatizo ni nini. Na masomo yangu yote. Lakini mpaka leo sijapata kazi. Unaona mimi nafanya nini? Ngoja nikwambie kitu, Kashindi. Siku zote mwenye akili njia zake zinakuwa za juu na kiwango kikubwa sana. Na sio kwamba mtu wote ambaye amesoma ni lazima apate kazi. Na siku ile nilikuwa nikiongea vile vitu. Usifikiri kwamba mimi nilikuwa kichaa, lakini nilijua kwamba ule ni ujumbe tosha ambao ulikuwa kabisa unaolenga watu kama nyinyi. Unajua siku zote msomi ni mtu ambaye anapenda kutawala wenzake wote. Siku zote msomi anataka aonekane yeye ni bora kuliko watu wengine wote. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya jeuri ya usomi wake kichwani. Lakini kwenye akili kabisa anakuwa sifuri. Unajua kama kuna watu ambao wanasoma na wanamaliza masomo lakini akili zao hazipo sahihi. Una maana gani? Mimi najua mtu akienda kusoma lazima apate akili. Unajua nikwambie, siku zote ni heri upungukiwe na pesa kuliko upungukiwa akili. Kwa sababu ukipungukiwa akili, ndugu yangu, unakuwa kabisa umepoteza kuanza kwa afya ya mwili wako. Na mambo yako yote mazima, hakuna tali moja ambalo litakuja kuwa likiongoka. Unajua wasomi tunao wengi sana. Lakini wengi wao unawakosa kabisa katika biashara ndogo ndogo. Kwa sababu gani? Unajivunia wao wakimaliza masomo watatumia katika kazi za ofisi. Na hiyo imesababisha kuleta kutokea kwamba Burundi tumepungukiwa na hali ya uchumi kwa sababu ya wasomi wengi. Wanajivunia hilo, wanashindwa kuwa wafanyabiashara. Lakini unakuja kujikuta wale watu wenye akili na hawakuweza kusoma na kupata hayo masomo ambayo wewe umeyapata ndio watu ambao wafanyabiashara wakubwa katika nchi yetu. Ngoja nikupe mfano. Hivi ni msomi gani ambaye anaanza kumaliza masomo yote baada ya hapo akaanza kuchuuza karanga akitarajia kwamba aanze kuuzisha magari? Ni nani? Hakuna. Aha. Basi ndivyo ilivyo hivyo sasa. Nisha na mimi mzee karamu. Rafiki yangu Kashindi, tatizo sio wewe kuchuza karanga. Unachotakiwa kukifanya, wewe ni msomi. Baada ya kuwa msomi, inabidi uelewe kwamba tayari una akili. Na hii akili yako ukiitumia, unaweza ukapata pesa. Lakini ukipata pesa, ukapoteza akili, hautofika nafasi yoyote. Sasa la kufanya ni una uwezo kukaa chini na ukaanzisha biashara yako. Na kesho kaja kuajiri watu wakubwa. Na kesho kaja kuwa mfanyabiashara mkubwa katika hicho kijiji. Nikupe mfano. Angalia mfano. Mwenye hii migazi. Hajapita shule. Lakini alianza kama ubunifu. Na ubunifu ni akili. Mwisho wa siku, leo amejaza shamba kubwa la migazi. Na ameniajiri mimi kama mlindaji wake. Unaonaje? Na wewe ukitumia akili yako kwa ubunifu, ikaja kukuletea matunda makubwa, mazao makubwa kesho. Utapoteza vitu vingi kwa sababu ya ulemavu wa usomi. Mimi nasikia ushauri wako na tena nakuelewa. Ndajaribu, ila kwa si wasomi ni ngumu sana kuanza makalanga au biashara nyingine ndogo ndogo. Unajua ukishapita kwenye kitu cha masomo inakuwa ni ngumu sana, ila ndajitahidi. Usijali rafiki yangu. Mtu kusema fikie mambo makubwa, lazima anze na madogo. Na uwezo kupata tatu bila kuanza kwa moja. Kamata usomi weke nafasi yake, na kamata maisha weke nafasi yake. Mungu ndo anatoa maisha, lakini elimu tunafunzwa hapa mtaani. Asante tena, karibu tena mjana. Asante. Kashindi. Karibuni. Asante. Habari zenu? Hivi kweli kuna usawa?
Nilikuwa fadhali ingekuwa ni biashara yangu ambayo inaniingizia pesa kuliko kile kibwana kinanisumbua sana kwenye kichwa changu. Kwani vipi? Acha tu shamba langu. Nikisema mimi mwenzako hapo sio. Usiseme hivyo rafiki yangu. Ujue yule ni mwanao ambaye unaishi naye. Yule ni mwanaume. Mwanaume hajui kutafuta pesa. Mwanaume hajui kunijali. Hajui navaa nini. Ha? Mimi nahangaika kucha nzima. Natafuta riski kwa sababu ya watoto wangu nijue kesho wataishi vipi. Alafu nanendole ni mwanaume kweli? Sidhani. Kwa hiyo umetoka nini? Mbaya zaidi, hataki nivae vizuri wakati mimi ndio natafuta pesa. Hata chakula nikipika nyama, hataki kula. Hivi ujue kwa mama anakupenda. Umeanza mambo yako. Hivi anasikia wivu sababu ana mapenzi mengi kwako. Wewe ndio mume wako. Kuna ule wivu ambao unamnyenda na mume wako. Maana anajua binafsi yeye kuna pesa ambazo yukoachia. Kisha aje akutane kuna mambo mengi ya kutafuta. Ila shoga yangu, mama msikize vizuri. Ujue sisi wote bado tuko hapa nyumbani. Si kusema eti sisi hatutaki kuolewa. Ila bado hajatujalia lini na sisi tuweze kuolewa. Sasa kama umepata ndoa, siwezi friend wangu ichezee. Sababu ujue wengi wanahangaika sana. Kweli wengi wanahangaika. Na kama bado wewe ungali na mume wako, niwe mshukuru Mungu. Ujue sisi wanawake tumekuja hapa kujisaidia wanaume. Maana mwanaume amekupa gari ya familia, ndio maana ametaka kupata mwanamke. Sasa wewe ni kwake ni kama vile msaada. Wewe ni kinga kwake unamsaidia. Ukianza kutoka hivi mapema kweli hao watoto natawaleta. Okay. Unajua kumjidanganya sana. Maana ukisema eti sijui na ugomvi sababu ya mavazi ya mume wako. Kweli elewa kwanza hali yake. Sisi ni watu wa kijijini. Sawa. Kuna yale mambo ambayo unataka kufanya ambayo yapo tofauti na mila yetu sisi. Naomba uende sawa sawa na mila ya mume wako. Naomba uweze kumsikia mume wako. Yule ni mwanaume mama. Popote pale ambapo utaenda, kila mwanaume ana mambo yake. Kila mtu ana udhaifu wake. Kwa hiyo utaolewa na wanaume wangapi sasa? Shugangu kakae tu nyumbani kwako. Sijisi na kumshauri. Kakae nyumbani kwako, mimi sikushauri uondoke. Maana ninakuhamisha kweli, kitoka mimi naingia. We bwana we, takupiga. Yaani watoto wakipita hapa lazima wanione Mandela yuko hapa kwenye shamba lake anahesabu sabu vitu. Kuna una squeeze na wili na wili hivi. Mambo si mabaya. Unajua Sabrina huwa nikiwaona nyinyi na wake wa hichi kijiji kusema kweli nakuwa nafarijika. Unajua kwa nini? Wanawake wengi wa Burundi wametupa mila na desturi za babu zetu. Kweli? Ndio. Nimepasi jua hili. Unajua kawaida sisi kuna mavazi moja ambayo wadada wanavaa hapa kwenye kijiji kabisa, mimi wananiuzi, yani wananiuzi kabisa. Hivi unajua nguo letu ni nguo gani? Nguo la wanawake wa Burundi ni nguo gani? Sijui, ndio nifanye mshanana. Kabisa, yani tukienda kushota maji mshanana kawaida, yani nikienda mlimani mshanana. Sokoni hiyo, kwa sababu ni vazi hiyo. Hafu unajua mimi napenda vile uko na mume wako. Asante. Kabisa. Ule mwanaume anaheshimu. Kwa sababu ule jamaa mimi najua ni mwenye akili kubwa sana. Unaona? Na mwanamke siku zote hawezi akawa juu ya mwanaume. Kwa sababu kama Mungu alikuumba wewe, alikuumba wewe kwa sababu uje umsaidie yeye. Kuna vile vitu ambavyo alikuwa anavikosa, labda kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya vinamzidi akili na kutaka mawazo ya mtu mwingine. Lakini Mungu akakuleta wewe ili uweze kumsaidia.
usiwe chanzo cha kumnyima. Eh! Usiwe kabisa na mimi. Yaani mcheshe kwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kweli Sabrina, unajua ndio hivyo. Siku zote ndio hivyo watu wakakaa wanatupenda mali matatu. Na samahani sana kwa kuchelewesha. Ah, asante. Karibu tena. Wewe ukipita hapa, ukipita hapa lazima uone Mandela kuonyesha. Ah, bwana Mandela wewe bwana. Na mambo mengi. Jamaa kapata chuma. Haya. Mume wangu. Mume wangu, bwana nimekuwa nakuita kumiti. Najua nimekukosea. Najua nina makosa. Lakini naomba unisamehe. Vyema, ikiwa umejitambua. Ni vile umeitupa samani ya mume wako, ukasahau hazi ya ndoa yako. Ninavyojaribu kukutizama, nazidisha upendo kwako. Lakini kutokana na tabia ambayo ulinionyesha, haimaanishi kwamba niwe mbali na wewe. Ninavyozingatia, nilijituma kukulea siku zote za maisha. Nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega siku zote. Ni vile tu akili yako imeponyoka na ukajifikiria kufanya vile ambavyo unatutamani wewe. Ni kweli ninapokuwa na kile kidogo na kukupatia wewe, lakini kuna vile ulitaka kunionyesha kwamba haujalizika na kile kidogo. Ndio jambo ambalo lilikuwa linanikwaza mimi. Nilitaka nikuoneshe ni kiasi gani unaweza kuvumiliana na hali yangu mimi. Nilikuonyesha upendo mkubwa. Daima nitakuonyesha upendo. Nitakupenda daima. Nitakusamini siku zote kama mke wangu. Thank you.
sijaamini kama ni wewe kashinda. Karibu kwanza mkae. Asante. Karibu sana. Umenionaje? Unajua hii yote naifanya kwa sababu yako. Wewe ndio unanipatia nguvu ya kufika mpaka hapa. Mimi kufuata ushauri wako, hivi sichagui kazi kuanzia sasa. Mimi hivi ni msomi wa kuchapa kazi. Naifanya yote sababu ya juhudi yako. Unajua sikudanganya. Msomi wa kweli ni yule anapambana na maisha. Asante sana mke wangu. Wewe sio mwanamke tu, bali ni zawadi Mungu kanipatia. Nguvu ya maneno yetu yanaweza kuharibu nafsi ya mtu na hata kuchochea chuki na fujo katika jamii. Maneno yanaweza kuongeza maumivu na kutonesha majeraha ya nafsi kama yakitumiwa vibaya kwa mtu. Msomi wa ukweli ni yule mwenye akili za kibunifu.